Majina yako na utokako? Kwa majina yangu naitwa Monicah Nyokabi kutoka Frieria County ya Nakuru. Nini nimekuleta hapa kwenye soko ya Haulo siku ya leo? Nimekuja kuchukua duthi yangu ambayo nimenunua na bei ya chini na ya kipekee 1380. Hii duthi ya Haulo nimeipangia kupatia kijana yangu afanye kazi nayo akuwe akiniletea kitu jioni. Watu wa Frieria Nakuru nitawaambia waingie kwa soko ya Haulo. Kuna vitu nyingi, gari, kuna fridge, kuna kuka. Na ingiwa nunue kwa bei ya chini na kipekee. How low can you go? Unaweza enda chini. Chini. Chini mpaka wapi? Bid, bid, bid now. Imarisha biashara yako na pikipiki aina ya TVS HLX 150X kutoka soko la How Low. Bid sasa uipate kwa bei yako ya chini na kipekee, ni rahisi kama ABC. Enda kwenye M-Pesa Paybill 777892, account weka neno boda kufuatiwa na bid yako ya chini na kipekee. Amount weka 20 bob 2. Bid. Bid sasa upate pikipiki mpya kila Jumanne, Alhamisi na Jumamosi.